Siku ya leo vuguvugu la Kenya Kwanza watapeleka kampeni zao huko Tana River ni huko Ngariseni, na ni baada ya siku ya jana walikuwa kaunti ya Machakos huko Mlolongo, lakini pia waliweza kutembelea Athi River siku ya jana na sehemu tofauti tofauti kaunti ya Machakos. Lakini siku ya leo watakuwa wanafika hapa Tana River ni Ngariseni kuendelea kufanya kampeni zao za Kenya Kwanza, kuendelea kujipigia ndebe kwa kaunti ya Tana River, kwa sababu unafahamu kwamba uchaguzi mkuu umebakisha siku chache tu kuanzia leo, na watu ama kila mtu sasa, kila kiongozi anang'ang'ania kufanya kampeni na kushawishi wananchi ili waweze kumpigia kura tarehe 9 mwezi wa 8 huu mwaka, ambapo utakuwa na national